gai lekai gaya twa gai lekai gaya twa gai lekai gaya twa gai Jehova ni sine ryaku ebene sawe gai eroi mutola dine karasi tuiku asha Yeah.
wajue kama wako. Dios, at least tukikata wajue. Kwa hivyo hii ni akina wale, my babies wa March. Kuna mwingine wa March? Hapa. Angel. No, ni Jimmy. Ibiani Jimmy? Happy birthday.